Somo la 29. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dawa katika maisha yako. Ni dawa ambayo inatibu kila ugonjwa. Ni dawa ambayo inatibu kila tatizo. Hakuna ugonjwa au tatizo ambalo neno la Mungu linashindwa kutibu. Biblia inasema, "Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Tega sikio lako, uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote." Mithali 4, mstari wa 20 hadi 22. Mungu anasema neno lake ni afya au dawa ya mwili wao wote. Ukisoma Biblia ya Habari Njema inasema, "Maana hayo ni uhai kwa mtu anayeyapata, ni dawa kwa mwili wake wote." Methali 4, mstari wa 22. Mpendwa, neno la Mungu ni dawa kwa mwili wako wote. Kama neno la Mungu ni dawa, lazima ujifunze namna ya kumeza hiyo dawa. Unachotakiwa kufanya kumeza dawa hii na uone matokeo yake, ni lazima ufanye mambo yafuatayo. 1. Kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Chukua muda wako mwingi kulitafakari neno la Mungu. "Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku." Zaburi 1 mstari wa 2. Unapokuwa unalitafakari neno la Mungu, ndipo dawa inapokuwa inafanya kazi ndani yako. Mwili wako unapokea uponyaji. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yoshua 1 mstari wa 8a. 2. Ukapate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Unapokuwa unalitafakari neno la Mungu na linakaa ndani yako, ni rahisi mno kufanya sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kisha ndipo utakapostawi sana. Yoshua 1 mstari wa 8b. Hakuna ugonjwa ambao hautibiki kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa yenye nguvu sana ambayo inaponya kila ugonjwa. Je, hii dawa tunaitumiaje? Hii dawa nimeshaeleza namna ya kuitumia hapo juu. Ni kutafakari hilo neno la Mungu na kutenda sawasawa na kila neno lililoandikwa humo. Pia kulikiri neno la Mungu mara kwa mara ni namna ya kutumia dawa hii. Mfano, Akida aliuguliwa na mtumishi wake na alipona kwa neno. Huyu Akida alifahamu siri iliyo kwenye neno la Mungu. Soma Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Ubarikiwe sana.